Kama njia mojawapo ya kusaidia taifa kupunguza gharama kubwa ya mishahara miongoni mwa maafisa wakuu wa umma, Tume ya kutathmini mishahara ya watumishi wa umma imepunguza mishahara hiyo. Kulingana na orodha mpya iliyotolewa na mwenyekiti wa tume hiyo Sara Serem hii leo, mshahara mpya wa rais utakuwa ₪1,443,750 kutoka ₪1,600,050 kutoka ₪1,650,000 kama ilivyo sasa. Mshahara mpya wa naibu rais utakuwa ni ₺1,227,188 kutoka ₺1,402,500. Mishahara mipya ya mawaziri, katibu wa baraza la mawaziri, mwanasheria mkuu na mkuu wa majeshi ni ₺994,000 kutoka ₺1,056,000 hivi sasa. Mshahara mpya wa spika wa bunge la kitaifa na ule wa seneti ni ₺1,101,055 kutoka ₺1,320,000 kama wanavyopokea kwa sasa, huku manaibu spika wakitarajiwa kupata mshahara wa ₺924,000 ikilinganishwa na ₺1,106,000 wanavyolipwa hivi sasa. Kiongozi wa wengi na wale walio wachache bungeni watapokea mshahara wa ₺765,188 kutoka ₺1,020,607 ambao wanalipwa, huku wa bunge na maseneta wakitarajiwa kulipwa ₺621,250 kutoka ₺710,000 ambao wanaendelea kulipwa hivi sasa. Magavana wasikose katika orodha hiyo, kwani pia wao mshahara wao umepunguzwa na kwa sasa watatarajiwa kulipwa ₺924,000 ikilinganishwa na ₺1,056,000 wanayolipwa sasa. Wajumbe wa kaunti ambao mishahara yao iliongezwa maradufu katika mfumo huu mpya wa ugatuzi sasa wanatarajiwa kupata ₺1,044,375 kutoka ₺1,065,000 ambayo wamekuwa wakipokea. Ultimate goal of SRC is to bring wage bill, which currently stands at 52% of the domestic revenue, to sustainable levels of below 35%. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.